From my point of view, I prefer chemistry to mathematics. Hmm? Students! Me, I don't prefer yeah? any. Hmm? You know, let me tell you, student, if you want to work hard in this level. You are stepping on me. Oh, nimekonyanga. Yeah. But you have noticed the shoe. Eh? It's an Italian leather. Yeah, these socks ni nike. They are new. Moja hivi peke yake ni 1000. Hii kiatu ni 30,000. You should work hard. Yes. Okay, student? Yes. Kwa hiyo story za kushinda mtu akiweka matare. Hakunaanga kitu mtu anakuanga ametarget. Tafadhali tu uweke target. Ndio jua target zinasaidia gampu juu unakuanga na nini? Students. Roger, sina shida na nyinyi juu mjataki. I understand. Ni juu amjui kutaki ndio ikae sana. Wewe unataka ni hivyo ukikaa kidogo inatokana. Kama ni ukitaka utaki ni vizuri, ni unataka mpaka ndani. Unaona? Unataka ni mpaka baka ndani. Unataka ni juu ya nini? Juu ya boxer. Unatuonyesha boxer. Oh, boxer. Yeah. Oh, sorry. But you have noticed the boxer, eh? Eh? It's a JQI boxer. Yeah? Very expensive. Yeah? Work hard, young man. Sawa? Yes.